Msingapi? Bwana asifiwe. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kuponeka, ee Mungu hutaudharau. Bwana asifiwe. Leo nataka kwanza tuangalie andiko hilo. Kumbuka leo naongea juu ya maombi, a serious prayer, ama maombi serious. Ile maombi ambaye kanisa ikiomba inamugusa Mungu. Hebu tuangalie roho. Ni roho gani itaingia kwa maombi aina hiyo na iguse Mungu na ili Mungu apate kusikia. Somebody say amen. Glory to Jesus. Biblia inaanza kusema ya kwamba dhabihu za Mungu ni roho iliyovujika. Jambo la kwanza, roho iliyovujika. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovujika. Kuvujavujika ni kumaanisha namna gani? Somebody say amen. Hiyo ninataka tuangalie kwa dakika kama 10. Kuvujavujika ni kumaanisha moyo wako wakati tangu ulipo inamisa moyo wako mbele za Bwana. Hakuna kitu kingine ambaye unafikiria. Roho iliyovujika, roho abaye iliyovujika. Unajua moyo uliyovujika mara nyingi utakuwa ni moyo wa kulia. Kila wakati ni kulia. Baka unaulizwa ni nini ambaye unalilia ujui. Wewe kazi yako ni kulia. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Raheli analilia wanawe walio mateka. Wara anajaribu kusimamishwa ama kukomezwa, wara akomeki. Ibrahimu ni kumaanisha kwamba hiyo ni roho iliyovujika. Kwa hivyo kama kanisa itaomba katika hii moyo, lazima kuonekane machao ya wale watu. Maana kule kupodeka kwa watu ndiye kunaletaga revival. Bwana asifiwe. Mungu alikufanikisha kijana uoe mwanamke ambaye anajua kulia. Yaani moyo wake ni ile mioyo ya kuvujika, kujikosa, kulia kama mtu ambaye anepigwa, kulia kama mtu ambaye aliyoviwa, kulia kama mtu ambaye yeye ni kama kuna kitu kinemtendekea. Lazima hiyo familia ipate revival, hata kama itakaa miaka mingapi. Hivyo ndivyo hata kwa church. Na ndio ukaona katika injili ya Yesu Kristo, yeye kabla akanyange katika dunia miaka kama 50, Mungu alimuvishia kuzaliwa kwa Yesu, alimuvizia wanawake ambao waliishi wakilia na kuomboleza kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe. Mujane kama hana, akasidi, akadumu kwa Mungu, akiomba. Ajui kwa nini mume wake anekuva, alafu Mungu anemunyima mume mwingine. Tena baada ya hiyo, na ni mchana, mtu ambaye anekuviwa na mume na miaka 7, huyo ni mtoto tu, ni mchana na ushana wake. Lakini Mungu akamwambia, wewe mujane hana, kutoka siku ya leo, hakuna kazi ingine utakayefanya, utadumu ekaloni miaka yako yote ukilia na kufunga. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ukiomba na ukifunga. Na Biblia ikitueleza, inatueleza ya kwamba huyu mwanamke mjane Ana, Biblia inasema ya kwamba alifunga miaka zaidi ya 50 usiku na mchana hekaluni Jerusalemu. Kabla ya Yesu azaliwe, kulikuwa na watu walikuwa wanasimama kwa sababu ya kuzaliwa kwake. Na ndio wakati alipozaliwa Herode hangeweza kumuua. Hivyo ndivyo unakuja kwamba mtoto Kristo Yesu anauawa kanisani. Anakufa. Kwa maana kanisa haina watu ambao wanaweza kusimama ili kanisa kusaike watu, kusaike baraka, kusaike miujiza. Ni akina nani wao miaka ambaye tuliyoko watasema ya kwamba nitajinyima kwa sababu ya Mungu? Wakati wa Yesu Kristo ilikuwa hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa Biblia ikaitisa moyo uliyevujika, na ili usimame mbele ya Mungu, upendeze Mungu. That means kumaanisha kuna vile unaweza kwenda mbele ya Bwana bila kuwa na moyo uliyevujika. Umkose Mungu my friend, na umalize maombi ya siku nyingi tu, lakini ukuti ya kwamba yale maombi haikuwa na impact kwa Mungu. Somebody say amen.
Kwa hivyo ninapoongeleza kanisa hii, nataka ielewe ya kwamba kanisa la Kristo lilizaliwa kwa machozi, na kanisa la Yesu litakamilika kwa machozi. Somebody say amen. Kanisa la Yesu lilizaliwa kwa machozi. Kanisa lilizaliwa kwa machozi. Na kile kinavanyaga kanisa likomae, lisimame, wengine wakiingia pale wakutane na nguvu za Mungu, ni machozi tu. Somebody say amen. Nakumbuka miaka iliyopita, baba zetu wa imani, baba zetu wa mama zetu wa kiroho, wa miaka iliyopita, kama kungevanywa crusade, huku chini ya crusade, kule chini ya jukwaa, watu walilala chini flat wakiwa wanefunga wakiomba. Na ili huyu ambaye yuko hapa anahubiria watu wale wapate kusikia. Leo watu wao walikwenda wapi? Na tuko. Tuko wengi. Na akina nani wao watawekwa kwa hiyo raini waombe waendelee? Hakuna. Kanisa la Kristo linahitajika watu ambao watakaesema sisi tuko hapa kwa sababu ya huduma hii mpaka ikamilike. Somebody say amen. Miaka ile kama kungetangazwa kanisa ni saa 12, ulikuta watu wako ndani. Lakini siku ya leo angalia otherwise. Na zile vitu ambavyo vinaitwa understand mchungaji. Tu understand corona. Ehe. Understand mchungaji vile maisha iko siku ya leo. Uwezi ukapata generation ya kesho. Kwa sababu watu wanekosa kuelewa. Kanisa lilizaliwa kwa machozi na itaimarika kwa machozi. Somebody say amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Kwa hivyo hapa Mungu anatafuta roho ipondekae. Biblia inasema ya kwamba roho, hebu angalia mstari wa 17. Dhabihu za Mungu. Kwa hivyo kuna ile ambayo inaitwa dhabihu ambayo inaweza kutolewa mbele za Mungu ipendeze. Hata nyinyi wakati mnekuja hapa mbele nikiwaombea, nasikia mtu mmoja alianza kulia pande hii. Hey, alii kwa sababu ya ile shida inemkuba. Hey, analia kwa sababu ya usuri wa Mungu. Hey, analia maybe kwa sababu ilikuwa maombi. Ninasikiaga hata mimi ni kama kuna Mungu katika nyumba ya Mungu siku ya leo. Nilikuambia siku ambayo sinepita kusema Holy Ghost touch, kisha baadaye kuanza kusema niletee ile pepo, niletee hiyo pepo. Hiyo haimaanishi ya kwamba kanisa linekomaa. Kanisa ni kupotea, inapotea. Maana kwa kanisa kukuwa pepo, kanisa kulikuwaga roho. Mnanisika ama nasema nini hapa? Kanisa ni ya kukuwa pepo, lete ile. Mapepo yalikuwaga nje kule. Lakini si hapa. Ndio nikawaambia mimi sitakubalia pepo iendelee kunitesa hapa, kuzinde kinisumbua. Naweka mikono in the name of Jesus, toka, enda mahali unetoka. Ananiachilia mimi naendelea kuhubiri. I am telling you my friend. Lakini kule nje tutasiangusa sana. Toka hii danda haingie kanisani. Come out. Na hivyo ndivyo ilikuwa injili ya nani? Ya Yesu Kristo. Somebody say amen. Kama kanisani kulikuwa na pepo ambaye ni tangu kusaliwa, Yesu alizukua mkono tu kwa unyonge na kwa upole wa ajabu. Anaweka mtoto mjane, mama yule ambaye alikuwa ana nudu ine mushika. Anaweka mkono hivi. Ile nudu yote inanyonywa na mkono wa Yesu. Yesu anatupa kusimu, mama anasimama. Anamwambia kwamba mama sasa msifu Bwana. Anaanza kusema ule mama ni miaka 18 nikiteswa na hiki. Yaani kanisani ekaroni si mahali pa kuambia te pepo toka. Ekaroni ni mahali pa kutoa maroho mengine kwa silently toka in the name of Jesus, muache huyu tuendelee kuabudu. Kanisa lilipungukiwa kwa maombi. Somebody say amen. Law ipondekae ivujikae. Epu angalia hapa katika kifungu ya pili, nasema namna gani kanisa la Bwana. Moyo uliovujika na kupondeka hata dharau. Bwana asifiwe. Moyo uliyepondeka na kuvujika, e Mungu, hautaudharau. Kuvujika, kupondeka, hiyo ni hali ya kunyenyekea. Kule ndani, kule nje, kunyenyekea. Bwana asifiwe. Yaani moyo huu kama huyo, Mungu hautaudharau.
Na ndio unaona hii kitu ndio inekosekana. Maana kunyenyekea ni kusema mna gani? Mkisawa Giriki tu na mchungaji, ukitoka hapa utaenda ukisema ulisahau. Na kama itaenda maybe kile ambaye mlioongea uone itawezekana, hauta nyamaza useme mchungaji understand. Utamkujia sana mwambie mchungaji, naomba msamaha kwa Mungu. Kuna mambo ambaye yanitendekea ndio sikuweza kufanya vile kama vile tulivyoongea. Mchungaji, hoi, naomba msamaha kwa Mungu. Unakuta kwamba jambo hilo kwa mchungaji linekuwa tu nyepesi, kisha baadaye anakuombea na kuambia brother and sister, haina shida katika jina la Yesu Kristo. Kitambo nilikuwa naona watu kama kwa maana watu walikuwa na roho za kunyenyekea sana na kuvujika mbele za Bwana. Kama mtu angekula fungu la 10 alienda kwa mchungaji na kumwambia, tafadhali mchungaji, hoi, mjusi, nilikuwa na pesa hii lakini nikatumia yote kwa sababu ya mambo mawili matatu. Lakini mchungaji, mimi najua nilikosa kwa Mungu, niombe msamaha kwa Mungu na hiyo wakati mwingine nitaangalia. Oh my God. Mchungaji anakuombea na anakuambia usirudie tena. Siku ya leo hakuna mtu kama huyo. Hakuna mtu kama huyo. Hakuna mtu kama huyo. Hakuna anayeona jambo hilo kwake ikiwa lingumu. Somebody say amen. Glory to Jesus. Unaweza kusema amen ama najihubiria? Najua kanisa tutakai kuambiwa kweli. Wasema kusema amen ama hutasema amen. Tuko sawa sawa kanisa? Basi jambo lingine kanisa nataka kukuambia hapa, roho iliyevujika na roho iliyepodeka. Biblia inasema ya kwamba moyo huo Mungu hata udharau. Kuna mioyo ambaye Mungu anaweza kuiangalia na aseme ya kwamba hii mioyo ndio itakaye nipendeza mimi. Hii mioyo ndio itakaye nipendeza mimi. Inaitwa maombi serious. Sema serious prayer. Sema serious prayer. Serious prayer ndio maombi ambaye Mungu anaitizaga watu wakuje wasimame kwa sababu ya watu wengine. Somebody say amen. Kama saa hii naishi ya kwamba kuna baa kuwa na watu ambaye watakaye toka katika prangeti ya usingizi waingie pande hii, tufungulize mambo kadhaa. Maana kuna mambo mengine kanisa tukilala. Tukilala vile tunaona kama tunataka kulala na kurelax. I am telling you. Mambo mengine na huku mbele yatakuwa magumu sana. Lakini kama kanisa inaweza kusimama, unajua wakati wa corona ni kama corona inekausa mambo. Ni kama corona inekausa mambo. Mpaka vile kanisa iliamini ya kwamba inaweza kuwezekana. Ni kama kanisa inevika inaona ni kama haitawezekana. Lakini kama kanisa tutaweza kuinuka wakati kama huu, I am telling you, wengine wakiumia na hapa mbele, sisi tutakuwa tunaisaa ingia kwa baraka. Mungu amen. Somebody say amen. Hebu tuangalie Isaia 62. Somebody say amen. Sema walinzi. Kuna wakati Mungu anawekaka mlinzi juu ya kanisa. Na walinzi wakati wanelala, mambaya ndio inakujaga. Walinzi wakati wanetulia. Unajua wengi wanasema ya kwamba mimi niniomba sana. Kwanza kuna kamsemo nisikia wakati moja, sijui ilikuwa na muziki kama ilikuwa na nani. Mimi niniombea kanisa sana. Huyo mtu hata anavaa kae mbali na church. Acha awe mshirika pale. Inaweza kama hiyo avai mahali popote, kwa maana ajui kanisa ndio kitu abai. Ni kama serikali ya Kenya izeme inetoa maasigari mipakani, kwa maana wanesimamia sana mipaka ya Kenya. Uone vile tutaingiliwa huku na wale watu wabaye umikore ya inayote. Lakini katika kuta zetu zote za inji ya Kenya sinakuwaga huko katika mipaka, kilomita kama moja kunawekwa ulinzi. Kunawekwa ulinzi. Kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya hatari inaweza kutokea ikute Kenya. Hivyo ndivyo katika nyumba ya Mungu. Ukisikia mtu akisema ni kama niombea chachi sana, ni kama niombea familia sana, ni kama niombea watoto sana, huyo mtu hata avai, hata kutamuka, hata neno moja kwa Mungu, anavaa kwanza atulie, akae mwaka moja ama mbili, ajielewe anamaanisha nini. Ni kwa sababu katika wewe Mkristo unavaa uelewe.
Unapolala ni huruma za Mungu zinakuweka. Mapepo ni mengi hata ya kukuingiza magonjwa ukionelala. Kwa sababu tu ulikubali Yesu. Ibilisi anaishi akiwa against na wewe siku zote. Kwa hivyo utaniambia kwamba mchungaji niniomba kazi miaka nyingi sitaiombea sana. Ukiwa mtu kama huyo kuna kitu kinakupungukia. Kuna kitu kinapotea katika maisha yako. Ninawaweka walinzi katika nyumba ya Israeli. Na ili wafanya nini? Tuanzie mstari wa kwanza dada. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya Sayuni sitanyamaza. Kwa sababu ya Sayuni sitatulia. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba atatulia na atanyamaza kwa sababu ya Sayuni. Kwa sababu ya nini? Anajua Sayuni akinyamaza na atulie, Sayuni wataangamizwa na maandui waliowazunguka. Somebody say amen. Glory to Jesus. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu mwenyewe anaelewa ya kwamba Sayuni yeye akiwa ako ako na maandui wengi. Mstari wa pili, ninawaweka walinzi. Sasa sikiza hapa. Ni Mungu mwenyewe anasema kwamba ninawaweka walinzi katika kuta za Yerusalemu. Usiku na mchana. Na ili wakae kwa sababu ya watu wangu. Na ili kusionekane aina ya adui wa kusimama. Kanisa lazima tupate kuelewa hii. Somebody say amen. Mstari wa nani? Soma mstari kwanza wa pili, alafu pia utarudi kuruka. Na mataifa wataiona haki yako. Na wafalme wote watauona utukufu wako. Nami nitaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Kwa hivyo kabla ya jina ikuje ambayo litakayetajwa na kinywa cha Bwana, kuna kitu kimoja Mungu anasema, nimeweka walinzi katika Yerusalemu. Kwa hivyo ili kuonekane kuchomoka, watu ambao walio na majina makubwa, lazima kuwe kuna walinzi ambao wana leader. Nitakuoneza walinzi yao ni akina nani. Mstari wa tatu. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana. Kwa hivyo mpaka uzuri utaonekana kwangu na kwako. Na kiremba cha kifalme mkononi mwa Mungu wangu. Kwa hivyo hata nitafungwa kiremba kiaini ya kifalme. Yani nitakuwa na ngao iliyosimamia kifalme katika kichwani pangu. Hutaitwa tena aliyeachwa. Wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Kwa hivyo hata shida ambayo nimekuwa naye nikiiona katika maisha yangu itafika wakati huo na iondolewe na mimi niwe huru katika yeye. Bali utaitwa Hesiba na nchi yako Beura. Kwa hivyo hata jina litapata lingine mpya kwa sababu ya Bwana. Lakini kumbuka pale mstari wa kwanza, Bwana alianzia kusema nineweka kuta za Yerusalemu. Sabri simen, nineweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu. Lakini hebu tuteremuke. Tuendelee dada. Na nchi yako itaolewa. Tano, maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, hivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, hivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Kwa hivyo ni kumaanisha kila mmoja atakaye niona atanifurahia. Kila kama vile mwanamwali ufanya harusi, kama ule tulikuwa naye hapa juzi, unaona vile alirembezwa. Baka watu wote wanataka kumuona nani ambaye anaolewa hapo. James anakaa tu hivi kichwa tu hivi. Kwani wewe James wewe ni nani? Anakaa tu hivi akiwa ananyolewa nguruto juu. Lakini mshana mpaka anavishwa. Kisha pande anatolewa. Kiangalia pia anependeza, kwa maana anetegera alitavutiwa watu wa kumtengeneza. Ndugu ni jamaa wa Kenosi tu peke yake. Na hata hakuna staili aliwekwa ati ili ataonekana ni mzuri wakati wa harusi. Lakini bi harusi anefanywa hivyo. Mungu anasema ya kwamba hata wewe utakaa kama bi harusi ambaye aliyerembezwa na kutengenezwa sana kwa sababu yangu. Sabri say amen. Lakini sasa tukiangalia mstari wa sita, sasa hapa ndio natakwambia mambo inegeuka. Ili mambo hayo yote ifanyike, kanisa la Savina livike katika level ingine. Kanisa la Savina livutie utawala mzima.
Kanisa la Savina litajwe Kenya yote. Kanisa la Savina, watu wote waipende wakuje. Kuna watu wanatakikana. Kuna watu wanatakikana. Somebody say amen. Kuna watu wanatakikana. Na hao watu ndio watu ambaye hata waonagi urembo wao, wanatakaka urembo wa Mungu peke yake. Hao watu ndio watu ambaye hata waonagi biashara zao, wanaonaga Mungu peke yake. Kwa maana hakuna hatari kama kanisa, ama hebu nitumie neno hili, kama kanisa ukiwa na viongozi wa church ambaye wanekuja kutumikia Mungu na prepremu ya biashara zao. Wanakuja kutumikia Mungu na prepremu ya familia zao. Wanakuja kutumikia Mungu na prepremu ya maisha yao. I am telling you, hao watu hakuna mahali mtaenda na wao. Maana sana sana wale watu ambao wanakujaga kutumikia Mungu, karakta ya kwanza, Mungu anatakaga wajisahau, wakuje kwake, wamtumikie na wamtake yeye peke yake. Najua ubiri ambaye wako pale nyumbani wanani understand nikiongea hivi. Bwana asifiwe. Sisemi hatuna shida, hapana. Mchungaji, sisemi sina shida, hata nikikupea sangu wezi beba. Lakini yote ninaweka kando, ninakuja kutumikia Mungu. Ukiniambia saa hii nikiwa nesimama hapa kuna kitu kinanisumbua hata after, naweza kukuambia hakuna. Lakini kando na kuwa hiyo hiko, naiacha nyuma. Na kuja kutumikia Mungu. Na ndio nikiwa hapa nitapeana service iliyo kamili. Service inaye itajika. Service ambaye itapendeza Mungu wa majeshi. Kiongozi lazima ajifundise jambo la kwanza. Kama anataka kuwa yeye ndiye mtu serious wa kutumikia Mungu, ajisahau kwanza. Maswali ya Petro haitakuwa kwa kanisa. Aina ya Petro ya kwamba Petro anauliza Yesu, tulikufuata tukaacha vyote, tutarithi nini kwako wewe? Inabidi Yesu amwambie uzima huko na baraka zitafuata nyinyi. Lakini tumikeni na msiangalie nyuma. Miaka 3.5 Petro hakuna aliyerudi nyuma kuangalia nyumbani mwao. Ndio Paulo, ndio Petro anasema tuliacha watoto, tukaacha bibi, tukaacha watu wetu, tukakuja tukakuvuata wewe. Ni nini tutakae gawa? Tena nilikuwa nataka samaki, ninapelekea mkate. Tangu nianze kukufuata wewe Yesu, sijawahi pata, sijawahi rudi nyuma. Sijui kama watoto wanasoma ama wasomi. Tutagawa nini katika ufalme wako? Yesu akamwambia, wale walionifuata ni mara 100. That means, mimi naweza kukuhimiza hivi, kuwa serious na Mungu, mtumikie bila kuangalia nyuma. Yale ambaye mataifa wanahitaji, Mungu atakuletea ukimtumikia. Sabuli amen. Nilikuta na muzika moja miaka nyingi akaniambia, mchungaji, mimi naona ni kama pesa yangu napelekaga kanisa. Nikamwambia usindanganye, hakuna pesa unapelekaga kanisa. Maana kile unapeaga Mungu ni kile anekupea, sio kile wewe unejipea. Ndio anasema talking about. Naweza kunielewa kanisa. Nikamwambia usiseme ati unepeana pesa yote kwa kanisa. Timpasa nikipata msaara, ile kitu inabakari ni nikamwambia hakuna kitu napea kanisa. Kile Mungu anakupeaga ndio unapeaga kanisa. Kwa hivyo anakupeaga kile anekupea, lakini wewe aumpei kile unetafuta. Ndio anasema talking about. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Hiyo ndiyo kitu ambayo iko na prepremu na watu. Mchungaji, mimi hata siwezi simamiza kanisa. Siwezi simamiza. Mnanekuta wengine hata mtu anakuja na kuambia mchungaji, ninataka Mungu anibariki, niwe natoa vitu yangu katika Mungu. Wakati unepewa, dakika kidogo tu Mungu aneuma tu kakuota, unaanza kulete kelele. Unaruka juu kama kitu kingine, kama shura. Hai, kwani mimi nitakuwa nikifanya hivyo? Somebody say amen. Ukiripa kanisa kama hii tuna ni mara moja tu hivi. Gai. Hiyo nitakuwa history hiyo mwezi mzima. Mungu nibariki kwa sababu nilitoa kwa kanisa. Ulitoa maana likupea. Hukutoa kile ambaye Mungu hakukupea. Do you understand what I'm talking about? Naondoa hiyo vita kwa nisani. Unaweza kusema point. Glory to Jesus. Kwa hivyo kwa sababu ya Sayuni nitaweka kuta. Na ili wapate kufanikiwa,
Sayuni ni kanisa. Sayuni ni church. Kanisa inahitaji security. Eh? Security ya wakristiano ya maombi. Backing ya mchungaji ya maombi. Back. Kwa maana kanisa ikikosa maombi na mchungaji wao, yeye ndiye alikuwa anaombea mahali pale. Unekuja kwamba kanisa wakati mchungaji aligonjeka, kutoka hapo kanisa inaisha. Na kanisa ivai kuisha ikiwa iko na watu 10. Badala ya watu 10, mchungaji ndiye alikuwa 11. Badala ya watu 10, kabanda mchungaji anagonjeka, watu kanisa iishe. Wale kwa watu 10 wanavaa kushikana, waombe kitambo mchungaji apone, kuwe na watu 20. Ndio nadhani na talking about. Lakini kanisa la today ni kuisha. Mchungaji akigonjeka, awe anelala kinyata bale miezi 6, akirudi kanisa iliisha. Maana yeye ndiye alikuwa anaombea church. Kwa maana hata wale wako pale ni viongozi wake. Hata akiwaambia ati wao ndio intercessor, kazi yao ya wao, kazi yao ni kuona huyu, ni kuona ule mwingine, na kuzunguzana na kuvanyana. Kwa hivyo yeye wakati alikuwa hapo katikati yao, ndiye alisimamisha ile huduma ya watu 10. Kwa hivyo wakati anarudi nyuma kidogo akagojeka, kanisa inaisha. Akikuja nakuta watu waliisha wote, walienda kila mtu zake. Kanisa lazima libate kujifahamu ya kwamba kama wewe ni Mkristo ambaye uliyepita wakati unependa unaenda hatua na Mungu, wewe hebu nikuambie, kufanya kazi ufanikiwe, uwe tajiri wa kanisa la Safina, hiyo haimaanishi ya kwamba ati sasa wewe unaenda sana ama unekuwa kiroho sana. Kitu kinaweza kuonesha unekomaa kiroho ni kule kujitoa kutumikia ule Mungu anekupea. Unaweza kusema point isikike mpaka kwa runinga. Sabone. Kwa sababu ya nini? Hii ndio kitu ambaye nakwambia wakati mwingi, kama unataka Mungu lazima uoneshe Mungu unamtaka. Kitambo tulipotaka kuonesha Mungu tunampenda, tulienda kanisani. Wakati tulikosa kazi sana, kama mimi hiyo kitu ndio nilikuwa nafanya mara nyingi. Na nikivanya hiyo nikirudi na okuja mimi Mungu ananibariki. Nilikuwa naenda kanisani naangalia kule ambaye kuna baa kufanya kazi. Ninakuta pira za kanisa siko na uchavu, ine kamatwa na mafuta ya wamama pale. Mimi natafuta homo na nini, nikuja nina shida hiyo siku nikivagusa huko. Mahali iko fumbi ninapangusa. Mahali kunakala kuna gashida ninatengeneza. Yaani unakuta ya kwamba leo ninajitoa nishinde ni kivanya kazi. Lakini hebu angalia siku ambaye tuko. Kwa maana Mungu anekosa kazi, hakuna kitu anaweza kufanya kanisani. Hata kikuja pale ni kulia tu peke yake. Na hapo kando yake kuna kiti kimeanguka. Ama zile za kitambo zilikuwa sambau. Kuna kiti hapo inevujika mguu. Na ni kijana, hawezi pigilia ule msumari. Aoneshe Mungu nasikia kurekebisha kwako, kwa maana nakuhitaji. Hii ndio wokovu ambaye tuko naye siku ya leo. Na kutaka kuwa wadosi sisi wote. Waposto, hata mimi ni kama aposto. Hata mimi ni kama mchungaji lecho. Bwana asifiwe. Na copying. Ni kwa nini tupeagwi pale madhabahu? Ni kwa nini mchungaji ni saa 7 tu yeye ndiye ako pale? Ikifika Thursday saa 2 ya jioni, yeye tu ndiye anaombea watu. Mimi hata aonagi mimi ni mtumishi. My friend, una sehemu yako unavaa uvanye. Hata unaweza kufanya kama yeye, lakini maliza kwanza sehemu yako ukunje uwe kama yeye. Wacha kutamani kwenda form 4 na hujamaliza 8. Maliza 8 kwanza. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wewe unasema tu unaonaga wale vijana wanatokaga tu pale university, pale form 4 wanakuaga wanevaa matai, maana sure secondary kila mtu anavaa na tai. Na mimi ni kia standard 8. Ni kwa nini Mungu mimi nina usitamani kwenda form 4 maliza standard 8 kwanza? Amen. Somebody say amen. Mstari wa 6. Leo nakwambia nataka uelewe, kwa maana mimi namaliza nikienda uketi chini. Mstari wa 6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu. Inarudiwa mara mbili. Inarudiwa mai kurudiwa. Hebu turudi pale nyuma kidogo, mstari wa kwanza wa 60. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Na
kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama tai wakae. Bwana asifiwe. Mstari wa 6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana asifiwe. Enyi wenye kumkumbusha Bwana. Enyi wenye kufanya nini? Kumkumbusha Bwana. Biblia inasema msikae kimya. Kwa hivyo mnaweza kukaa kimya. Mnaweza kukaa kimya. Msikae kimya mpaka nitakapofanya Yerusalemu kuwa sifa duniani. Lakini kabla nifanye hayo, msikae kimya. Somebody say amen. Na ndipo nikaambia mtu mmoja kwamba kuna kufunga na kuomba na kuna kufunga. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Mawili. Kuna kufunga na kuomba na kuna kufunga. Kufunga ni kumaanisha mimi ninafunga lakini siombi. Ndio Biblia inasema ya kwamba msikae kimya mpaka nitakapofanya sifa Jerusalem duniani. Kwa hivyo kuna ile hali ya kusema ya kwamba tunendikiria kwenda kuomba. Na ndio Yesu akaongea juu ya hiyo maombi katika kitabu kile kia Mathayo 17 na mstari wa 21. Namna hii haitoki ila koma kuomba na kufunga. Kuomba na kufunga, kile kinaeonesa uko kwa kufunga na kuomba ni kuomba. Somebody. Lakini unaweza kuwa unafunga jina hiyo moja tu lakini auombi. Tukiteremuza hiyo jina kufunga, tunaiita basi wewe aufungi ni kufanya nini? Inaitwa kunyerekia. Kiswahili inasemaje kunyerekia? Kususia nini? Sakura. Hiyo sijui kama ni hiyo. Kususia nini? Sakura. Ninasema sitakula kutoka sasa hapa mpaka jioni. Kwa hivyo ni kujitenga, ninajitenga tu katika kutokula. Lakini hiyo tu inaitwa kufunga. That means ili kama tunataka Yesu asaliwe kwa hii kanisa, Yesu asaliwe mpaka kuonekane mahali pa kuweka watu, Yesu asaliwe mpaka kanisa iwe mpaka na pengi yao yenyewe, pengi tuko na pengi ambaye tunefanya mpaka watu wengine wanaoidhidiro kwa pengi zetu, lazima kuwe na watu wabaye watajisahau ili wapate kushughulikia mtoto Yesu. Mtoto Yesu anahitaji watu ambao watakuja wamshughulikie bila kujijali, bila tokotokosia mialio, kushughulikia Mungu bila kuwa na mambo mingi. Somebody say amen. Yaani wewe auombi ili uonekane, waomba waomba ili Mungu aonekane. Na wewe miaka ingine 15 inakuja utakuwa kama mchungaji. Maana watu ndiye Mungu anawafanyaga wachungaji wa kulilia wengine. Lakini mtu ambaye anakuwa na spirit ya kujililia miaka yake yote, Mungu hata ukiwa na miaka 50 Mungu aweze kukutrustia kondoo hata moja. Maana wewe ni mtu wa kujililia miaka yako yote. Na kuomba kutoka siku ya leo nikimaliza, lilia Yesu peke yake. Lia kwa Yesu peke yake. Biashara unaisha, mimi sikuangalii, namwangalia Yesu. Hey! Kasi inaisha, mimi siangalii kasi, namwangalia Yesu. Yani unekuwa kama mjinga wa kwa Mungu. Kama mjinga wa kwa Mungu.
Baka mtu mwingine na kuambia, dugu mulevi, kuna mzee moja alinikuta, nikiwa kwa Savina ikiwa dogo, miaka iliyopita, ni mzee rafiki yangu sana, alihusika sana kwa harusi yangu. Kuna mambo aliongea, ikawa point kwa watu wengi na wakasupporti harusi yangu. Lakini baada ya kuoa na tunioana na mke wangu, alinikuta siku moja, na hapo kanisani, akanikaiza sini, akaniambia dugu mulevi, ninakuomba tu, Mungu akusaidie uwe na hekima. Ya kwamba mtu hata kama na ubiri anavaa atoke avanye kasi ingine kwa sababu ya kwake. By the way, alinikuta wakati ambao nilihitaji mtu wa kunipea neno. Nikaashwa nikitavakari, nikatavakari. Kisha baadaye nikaona sijasikia Mungu akisema hii. Hii ilikuwa sauti ya huyu mzee. Mimi nikanyamaza, nikangojea Mungu. Kile kitu kilikuwa kigumu sana. Bwana akuja suruishia kunionesa ya kwamba niko kwa raini inaefa. Watu wako wapi ambaye hawategeuswa na hali, hawategeuswa na mambo, hawategeuswa na vile wanavyoona? Wao watatumikia Mungu bila kutazama chochote.